Taarifa ambazo zimetufikia vipunde ni kwamba kocha wa AS Vita ya DRC Congo ambaye amehusika kuhakikisha kwamba wachezaji mbalimbali za kusajiliwa kwenye klabu ya Yanga akiwa mchezaji Priscilla Kisina na Mkoko Tonombe, kocha Florent Ibenge, basi kwa sasa yupo katika harakati za kuhakikisha kwamba mchezaji mpya ambaye anakipia pale DC Montana steka hatari kabisa Dak Kadim Kabangu anatua ndani ya klabu ya Yanga, na mpaka sasa ni kwamba wapo katika harakati za kuhakikisha kwamba mchezaji huyo anatua ndani ya klabu ya Yanga. Na hivi karibuni kwamba kwa sasa ni kwamba klabu ya Yanga ina nia kubwa kabisa ya kuhakikisha kwamba anamchukua mchezaji huyo ambaye yeye ni mpachikaji magoli mzuri kabisa akiwa ndani ya uwanja. Sasa wakati huo ni kwamba harakati hizi kiendelea za kuhakikisha mchezaji huyu anasajiliwa, basi kocha Sedi Kaze ameibuka na kubainisha kwamba anasaka majembe mawili tu ili kuimarisha kikosi chake ili kuhakikisha kwenye msimu wa VPL kwa mzunguko wa pili basi anakuwa vizuri kabisa. Hasa kuhusu swala la usajili, kwa sasa nafikiria tumalize hesabu mapema tu kwa ajili ya kuendelea na masuala mengine ya timu hasa kwenye ligi. Haya ni maneno ya kocha Seri Kaze. Hakuishia hapo akasema kwa sasa nataka kusajili wachezaji wawili pekee ambao watakuja kuongeza nguvu kwenye timu, ambao watakuwa na utofauti na kuongeza kitu kwa hawa waliopo. Alimalizia Kaze, kwa hawa ni maneno ya Kaze kuhusiana na usajili wa klabu ya Yanga. Maana hiyo ni kwamba mchezaji huyu muda wote atatua ndani ya klabu ya Yanga, kwa sababu kwa sasa ni kwamba kocha Seri Kaze ana mpango wa kupata majembe mawili ili kuimarisha kikosi chake. Sasa ni mimi mtangazaji wako bora kabisa Mr. Sport kutoka Machel TV. Usikubali kupitwa na update yoyote, na sisi tupo hapa kusogezea update zote za kimichezo. Asante na karibu tena.